Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana mpendwa wakati huu kwa sababu ametua mwema. Nashukuru Bwana pia kwa wewe ambao uko tayari kusikia kutoka kwa Bwana. Kuanzia Monday to Friday tuko na neno saa 7 to 8. Na siku ya Sunday tunakuweka na mafundisho ya family. Kwa hivyo ninakualika pia mtazamaji wangu ukaweze kutufuata, na hata wale wote wanapanga kuingia katika ndoa huwa ninawalika, kwa sababu kuna mambo kadhaa huwa ninaguza pale itaweza kukusaidia. Ukiangalia wakati ambao tuko nayo, wengi hawana time ya mafundisho, wengi hawana time hata ya kwenda counseling, wengi hata hawana pesa ya kulipa waweze kupata mashauri. Nakuta watu wanaingia tu, na ile kuingia nakuta ndoa hasisimami nyingi sana, kwa sababu mtu anaingia kwa ndoa akiwa na lengo fulani. So yale mambo alikuwa anatarajia katika ndoa isipotimia, naona divorce imeingia, wengi wanauana, wengi wanaachana, wengi unasikia mtu anakupigia simu anakuambia bwana yangu amechukuliwa na rafiki yangu, bwana yangu amechukuliwa na mama mzee, bwana yangu, unaona vitu kama hizo. So ninakukaribisha, hata wewe ndoa yako iko nzuri ama iko sawa, sikiza tu, unaweza saidia mtu mwingine ambao utapatana naye ako na shida ya ndoa, kwa sababu siku hizi ndoa siko na shida. Kwa hivyo ninakukaribisha pia wewe, karibu sana katika jina la Yesu Kristo. Siku ya Wednesday kutoka saa 4 to 10 ndio huwa ninaomba, na wale wote wako na mahitaji mbalimbali, wale wako na magonjwa, sugu imekuwa haiponi, wale wako mimbi na mambo tu, unaweza uliza hapa ninaweza fanya nini. Siku ya Wednesday kutoka saa 4 mpaka saa 10 ndio huwa ninaomba, na hao wote ukiwa uko mbali unaweza piga simu tukaongea na tukaomba pamoja, lakini wengine nakutangwa na flash mchungaji apige. Ni vizuri upige, hata wewe ngaramike, kwa sababu mchungaji atafanya kazi yake, hata wewe ngaramika ili Bwana kaweze kukuhudumia. Tunaweza omba kwa simu, nimeona wengi Mungu amewatendea kupitia simu tu. Kwa hivyo kile kinahitajika pale ni imani, lakini kuna mambo mengine nakuta inapindi ujifikishe wewe mwenyewe kwa mchungaji, na tutaweza kuongea na tutaweza kuomba. Kwa hivyo ninakukaribisha sana katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo siku kama ya leo, masaa kama haya tunakuanga na neno za 7 to 8. Mara nyingi namalizanga kuota tu saa 8 ndio uwe na wakati wa kujitayarisha kurudi job, kurudi kwa kiparua, ama kurudi kwa ile kipanda umeweka, kwa yale yote tu unafanya hizo dakika zitakusaidia ikiwa hauko mbali sana na kazi. So Mungu akubariki sana. Ningependa tuombe tuweze kuingia katika neno, na hata before tuombe, mimi ni mara yako ya kwanza kunisikiza. Mimi ninaitwa Reverend Eunice, niko mahali panaitwa Mwihoko 46. Mwihoko 46 iko Nairobi, wale wako mbali Eldoret, Wabi, Nande huko, Mwihoko iko Nairobi. Unapofika town, siko mbali sana na town ya Nairobi. Ukipiga simu ukifika pale tutakuelekeza vile unaweza tupata. Kwa hivyo Bwana akubariki. Afunga macho yako tuombe pamoja na wewe, naambia Bwana tu akuhudumie. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya mtazamaji wangu, na mkabidhi mikononi mwako Bwana. Naomba ukaweze kumbariki, naomba ukaweze kumhudumia, naomba ukaweze kunena na moyo wake siku ya leo. Asante kwa sababu unaweza yote, asante kwa sababu unastahili Bwana. Naomba ufunuo wa neno lako Bwana, ukaweze kutunenea siku ya leo. Patio funuo Bwana, Roho wako Mtakatifu na kualika wakati huu na majira haya. Baba, naomba ukawe pamoja nasi, tundumie kwa sababu naweza, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Niko na kitabu ya Psalms 139 verse 1 to 24 yote, lakini jana wakati kama huu tumeweza kuwa na verses kidogo, asile tumeweza kukava so far.
kutoka verse 1 to 4. Leo ninataka tuanzie verse 5. Na ukiangalia kuna mambo pale, hii ni Psalms ya Daudi, kwa sababu kuna sire Psalms ameandika, kuna sire wana wa Kora na kuna wengine wameandika. Kwa hivyo hii ni saburi ya Daudi. Unapoangalia yale mambo amenena, amenena mambo ya ajabu sana. Na dhimu yangu ninaongea juu ya we are never alone. Atuko peke yetu. Ama hauko wewe pia. Jiweke wewe sasa, kwa sababu nimeweka sisi sasa, tuko sisi ambao tumeokoka. Lakini jiweke, seme ya kwamba mimi siko peke yangu. Kwa hivyo ninaongea juu ya we are never alone. Unapoangalia verse 5 ambao tunaanzia pale kutoka ile verse tuliacha jana, tunaanzia verse 5. Daudi anasema ya kwamba verse 5. Umenisunguka nyuma na mbele. Umeweka mkono wako juu yangu. Daudi anasema ya kwamba umenisunguka nyuma na mbele. Kwa hivyo mahali popote, hata wakati umesimama vile nimesimama, jua ya kwamba Mungu anakusunguka ama amekusunguka. Jua ya kwamba mbele ako pale, jua ya kwamba nyuma ako, jua ya kwamba mkono wake uko juu yako. Na unapoangalia haya yote ndani yako, utasimama useme hakika niko na Mungu. Hakika siko peke yangu. Hakika Mungu, yani hakuna kitu inaweza kukufanya ukawe na uoga. Najua mara nyingi wa Kristo tunavikanga katika situation zingine, paka tunavika mali tunasema hai hapana. Yani unaingiwa na uoga fulani. Sikatai. Lakini jua ya kwamba hiyo uoga ni shetani ambaye anakurushia uoga. Lakini wakati utajielewa, wakati utaelewa umnaamini nani na umepepa nani. Pendwa, ninataka nikwambie kwamba hakuna chochote kitafanya uogope. Hakuna, na hakuna hata silaha. Maandiko katika Isaia inasema ya kwamba hakuna silaha ambayo imetengenezwa kinyume na wewe itaweza kufaulu. Na ikiwa hii ni promise ambayo Mungu ametupromise sisi watoto wake, turudi katika Saburi. Daudi anasema ya kwamba umenizunguka Mungu wangu nyuma na mbele, umeweka mkono wako juu yako. Kumaanisha hakuna chochote Mkristo ama mtoto wa Mungu anafaa kuogopa. Jua ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe. Mahali popote unaenda, mahali popote utaingia, mahali popote utasimamishwa, jua ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe. Kumbuka wakati akina Peter, Paulo, ni Paulo na Sila, wakati walikuwa wamewekwa katika gereza, ukiangalia walisifu Mungu. Na wakati walisifu Mungu, maandiko inasema ya kwamba kulikuja ukawa na ile earthquake, milango ikafunguka na wakaweza kutoka. Hata ingawa wakati walitoka, Mungu alikuja akaangalia milango imefunguka, kumeenda na mnagani, akataka kujiua. Wakamwambia bana, tuko hapa, kuna mahali tumeenda, usitende kitendo ama usijiue. Na aliweza kuokoka pamoja na nyumba yake. Ninataka kusema nini? Wakati utajua ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, nguvu na mamlaka umepepa. Pendwa, nataka nikwambie hakuna pepo yeyote itakuangaisha ama itakutia uovu ama itakutia uoga ya kujua ya kwamba hata uwezi lala, hata uwezi tembea, hata kuna mahali uwezi fika kwa sababu ya ile mapepo iko pale. Najua kuna wapendwa, nakuta mtu anaishi town, na kwa sababu anaishi town, wewe uwezi kanyanga nyumbani. Kwa sababu gani? Kwa sababu pale unajua ya kwamba ujajenga ile nyumba, unaenda kulala pale, hata ikiwa umejenga uwezi lala kwa sababu hiyo nyumba, vitu zinatembea huku juu, watu wanaongea, vitu zinakanyanga, ni kama watu wanatembea wanakanyanga mabati. Yani umeingiwa na hiyo uoga. Hata ingawa kuna nyumba zingine za kukondesha pia, unakuta umekomboa nyumba, yani ile nyumba hakuna siku tarara, unasikia watu wanaongea, kuna mahali ambapo nimetoka, before tufike sasa mahali nimetoka nyumbani, kuna jamaa amejenga nyumba nzuri sana sana, proti nzuri sana, lakini si ile nyumba hakuna mtu hata mmoja anaishi. Sasa kufuatilia, unaambiwa wale wote ama watu wakiingia katika hizo nyumba ama kwa hiyo nyumba, sasa ni nyumba nzuri sana,
Unakuta watu wanaongea. Usiku watu wanatandikwa, watu wanatandikwa na wanatandikwa na vitu ambao hawaoni. So watu wanahama. Sasa wakati nilipita hapo nikienda nyumbani kuuliza, nikaambiwa hizi nyumba ni za fulani. Ninamjua kwa sababu ni wa nyumbani mahali nimetoka. Lakini hakuna mtu anaishi hapa kwa sababu ukihamia kwa hii plot unatandikwa na vitu ambao haujui. Sasa sinakaanga hivyo bila watu. Hebu angalia vitu kama hizo. Na unakuta sisi tukiwa Wakristo tunaogopa. Unakuta wewe ukiwa Mkristo unaingia kwa broti fulani. Hiyo broti iwe kuna mganga, kuna mama ako na madawa pale, kuna mama ambaye anaenda kwa waganga. Sasa wewe ukiwa pale unasikia pana na unahama kwa sababu ya hiyo. Sikatai. Na sisemi usihame. Lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu. Hebu jiulize wewe, huyu umeokoka, unaamini nani? Na huyu ambao unasema mimi nimeokoka, mimi Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu, huyu ni nani? Hakuna nguvu aje? Hebu angalia wakati katika Mathayo 16. Pale kuna maandiko Yesu alinena. Wakati alikuwa anauliza mitume, watu sema mimi ni nani? Ni Mathayo 16 ama ni 18? Hebu tuangalie kidogo. Akawauliza watu sema mimi ni nani? Na wakiwa pale waliweza kupeana story, wakasema ya kwamba watu sema wewe ni nabii, wewe ni Elia. Walijibu mambo mingi. Ni Mathayo 16. Unapoangalia pale unapoangalia verse 13 inasema hivi. Basi Yesu alipofika katika eneo la Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake, watu sema mwana wa Adamu ni nani? Wakamjibu, baadhi ya watu usema ni Yohana Mbatizaji, wengine usema ni Elia, na pano wengine usema ni Yeremia au mmoja wapo wa manabii. Hivyo ndivyo wanafunzi walijibu Yesu. Lakini Yesu alitaka kujua, hao niko na wao, hao mitume nimekuwa na wao, nimefanya miujiza, nimeponya watu, viwete wametembea, vibovu wameona. Yesu akataka kujua ile walimpatia hanza ni vile watu wanasema na huko nje. Lakini alitaka kujua yeye ama wao, vile ametembea na wao, ile muda amefanya kazi na wao, wao wanajitambua ama wao wanamtambua, wanasema tuko na nani? Huyu tuko naye ni nani? Na ndipo Yesu aliwauliza, je, ninyi mnasema mimi ni nani? Sababu alitaka kujua, wamempatia hanza, wamempatia majibu vile watu usema na huko nje wanasema, wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wanasema wewe ni Elia, wengine wanasema wewe ni Yeremia, wengine wanasema wewe ni mmoja wa manabii. Yes, hizo zote walipeana. Lakini Yesu alitaka kujua, hao watu nimetembea na wao, lakini wanajua mimi ni nani? Wananijua. Akarudi akawauliza, je, ninyi mnasema mimi ni nani? Angalia verse 16. Inasema ya kwamba Simeon Petro akamjibu, wewe ndiyo Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Verse 17 inasema hivi. Naye Yesu akamwambia, heri wewe Simeon mwana wa Yona, kwa maana hii halikuvunuliwa kwako na mwanadamu, bali na Baba yangu aliye mbinguni. 18 nasema ya kwamba, nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, hata malango ya kuzimu hayataweza kulishinda. Nitakupa ufunguo wa ufalme wa mbinguni, na lolote utakalo lifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalo lifungua duniani itakuwa limefunguliwa mbinguni. 20 nasema hivi, kisha akawakataza wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote kwamba yeye ndiye Kristo. Pendwa, unapoangalia hii haya maandiko inakupatia nguvu na inakuhimiza uweze kujua ya kwamba umebeba mfalme wa falme. Na ukiangalia wakati Peter alijibu akasema ya kwamba wewe, kwa sababu alisema wewe ndiye Kristo, akasema ya kwamba mwana wa Mungu aliye hai. Peter, nashukuru Bwana kwa sababu ya Peter.
yaliyopita. Angalia Yesu alimwambia kwamba eli wewe Simeoni mwana wa Yona, kwa maana hili alikufunuliwa kwako na mwanadamu, bali na Baba yangu aliye mbinguni. Na hilo ndio ninaweza simama siku ya leo nikwambie, angalia hili neno. Yesu aliambia Peter, hili neno hujafunuliwa na mwanadamu, lakini umefunuliwa na Mungu aliye juu mbinguni, Baba yangu aliye juu mbinguni. Angalia ombi la moyo wangu niweze kupata ufunuo wewe kutoka kwa neno la Bwana. Mungu aweze kukufunulia, aweze kukupatia ufahamu ya kujua ya kwamba wewe ni nani katika ufalme wa Mungu, wewe ni nani katika maisha ya wokovu, wewe yule umeamini ni nani. Mungu mwenyewe akupatie ufunuo. Na ndio nataka nikwambie mpendwa, nataka wewe ambao umeokoka, kile kimeharibu mwili wa Kristo. Watu wengi nakuta hawasomi neno la Bwana. Watu wengi wameingia, wametafuta shortcut ili ambao wataenda kwa mchungaji, yule ambao atawaambia shida zao. Ikiwa mambo yako haiendi vizuri, unatafuta mchungaji ambaye akwambie shida iko wapi na ni nani amekuroga. Yes, ni sawa. Na sisemi nabii Mungu haonyeshwi. Nabii wa Mungu huwa anaonyeshwa. Lakini nataka nikwambie kuna nabii wa Mungu ambaye ameitwa na Mungu, ambaye anatumika na Roho wa Mungu, ambaye anasikia kutoka kwa Mungu. Lakini kuna wale ambao wamejiita pale, wale ambao wanatumia roho ya uaguzi ama roho ya divination wako. Lakini ikiwa haujajengwa katika msingi wa neno la Mungu, na ikiwa hauna roho wa Mungu ndani yako wewe, ati hata ukiingia kwa kanisa ama ukikutana na mchungaji yeyote ama ukiombewa na mtu yeyote, utaweza kutofautisha na hizi ndimi ni ndimi za aina gani? Ni ndimi za Roho Mtakatifu ama ni ndimi za aina gani? Kwa sababu shetani yako na ndimi, ataongea ndimi vizuri sana. Na anapoongea ndimi, wewe ikiwa hauna roho ya divine, ama una roho ya kutambua, ama hauna roho Mungu akusaidie, uwe na word of knowledge, ama uwe na roho wa kufafanua maroho, hautaweza kujua ya kwamba hizi ndimi si za roho wa Mungu, hizi hazitokani na Mungu. Hautaweza kuelewa huyu mchungaji anafanya kazi chini ya roho ama katika roho ya divination. Hautaweza kutambua. Na hapo ndipo wengi wamepotea. Hapo ndipo wengi wamepotezea njia. Unakuta uko na kanisa mchungaji, na kile unalisha kanisa yako ama kondoo ambao Mungu amekupatia, unawalisha neno la kweli. Na kwa sababu watu hawatosheki, kwa sababu maybe hauoni, maybe uoni uchawi umechimbiwa wapi, maybe uoni watu hawaridhiki, wanaenda mahali ambapo wanaambiwa katika shamba lako, kwa kona pale, kwa kona hapo kuna uchawi umechimbiwa, utaambiwa hizo zote. Unakuta washirika ambao Mungu amekupatia hawatulii kanisani. Mungu wa mtu anakuja Sunday, anakupimanisha na kule alitoka. Kule amekuwa wiki mzima, amekuwa kule. Sasa anakuja Sunday akiwa amejitayarisha akupimanishe, kama utagundua, kama utajua kule alikuwa, kama utasema wewe ulikuwa mahali fulani, kama atasema wewe uko na shida fulani. Hapo ndipo watu wamefika, na hiyo ndiyo imemaliza mwili wa Kristo. Nataka nikusaidie rafiki yangu, wakati utajielewa, hata ikiwa utaenda kwa mchungaji ya kuombea, sijasema watu wasiombewe, enda uombewe. Lakini swali ni unatofautisha mahali unaingia ni mahali paina gani? Mahali unaingia ni Mungu ako pale, ni Mungu anaabudiwa pale, ama ni nani anaabudiwa? Angalia, usije kafika mahali ukajichanganya, usije kafika mahali kile ulikuwa umebeba yote imeenda. Kuna mwingine alikuja hapa nimwombee, alienda kuombewa mahali akafungwa, sijui vipawa zake zote zikafungwa, alikuwa anatumika sahia tumiki. Uliingia wapi? Ni wapi unaenda? Na ndipo ninataka nikwambie, Yesu aliambia Peter, hii ufunuo haujafunuliwa na mwanadamu. Na ombi la moyo wangu siku ya leo ni Roho wa Mungu akufunulie uko wapi. Roho wa Mungu akufunulie umebeba nani. Roho wa Mungu akufunulie
Na ndipo Yesu alisema ya kwamba Petro, nitajenga kanisa lako juu ya mwamba huu. Nataka nikwambie rafiki, juu ya mwamba huu. Anapolijenga kanisa, Yesu alisema ya kwamba marango ya kusimu halitaliweza lile kanisa. Na hivyo ndivyo hama neno ambao niko nalo siku ya leo. Nataka nikwambie, tuko na challenges za kila aina katika dunia hii. Katika maisha ambayo tunaishi, kuna challenges za kila aina. Lakini hizo challenges zote, nataka nikwambie tumebeba Mungu, tumebeba Yesu, tumebeba mganga wa waganga. Hakuna uganga utaweza kukuweka chini ikiwa unajitambua. Na sikusema wale wameokoka wawezi rogwa. Wanarogwa, hata sisi tumerogwa, hata mimi nimekunywa sumu, lakini haikuniweza na haikuniua. Kwa sababu gani? Wewe ambao umeokoka, wewe ambao umejazwa na Roho Mtakatifu, ndani yako kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata sumu inapoingia ndani yako, my friend, nataka nikwambie itapata Utatu Mtakatifu bali na sumu. Maandiko yanasema kwamba tutakunywa sumu lakini tutatapika. Kwa hivyo siku ya leo nataka wewe mwenyewe uweze kujitambua, uweze kujua ya kwamba umebeba mfalme wa falme, umebeba yeye aliyeshinda kifo na mauti. Na ikiwa alishinda kifo na mauti, ni nini kinaweza kukutingiza? Maandiko yanasema ya kwamba katika mwamba huu, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, hata marango ya kuzimu hayataweza kulishinda. Na itini nasema ya kwamba nitakupa ufunguo wa ufalme, ama nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani itakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakapolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Unapoangalia hayo mamlaka yote, unaambiwa ya kwamba nitakupa funguo wa ufalme wa mbinguni ikiwa tutapatiwa funguo. Na ndipo Matthew 7, turudi tu huko kidogo, vile Roho Bwana nataka twende. Angalia Matthew 7, kuna maandiko pale unaijua sana sana sana, unaipitianga mara nyingi sana. Nataka uangalie pale Matthew 7:7 inasema ya kwamba ombeni nanyi mutapewa, tafuteni nanyi mutapata, bisheni nanyi mutafunguliwa mlango. Kwa maana kila aombaye upewa, naye atafutaye uona, naye abishaye ufunguliwa mlango. Unapoangalia hili neno na urudi katika Matthew 16, tuko verse 19, inasema ya kwamba nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga hapa duniani limefungwa mbinguni, lolote utafungulisha hapa duniani mbinguni limefungulishwa. Kwa hivyo naporudi hapa katika Matthew 7:7, maandiko inasema ya kwamba tuombe nasi tutapewa. Kwa hivyo wakati utajua mamlaka ambayo umepatiwa, wakati utajielewa mtu wa Mungu, ati ya kwamba umepatiwa ufunguo kwa ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo chochote unahitaji kwa Baba, unabisha, unaomba, na unapoomba anakupatia. Maandiko yanasema ya kwamba tafuteni mtapata, na hapa ndipo shida iko, kwa sababu wengine hawataki kutafuta Mungu, wengine hawataki kusoma neno la Bwana, wengine hawataki, yani wewe uko busy throughout. Wewe unakumbukanga Biblia Sunday kivika ndio taenda kuangalia Biblia mahali uliweka kwa kabati, unapiga piga vumbi, unatoa toa vumbi, unaweka kwa mbali, kwa sababu tangu Sunday mahali uliweka hiyo Biblia utaikumbuka tena Sunday. Ukikumbuka ya kwamba ni siku ya kwenda kanisa, ndio utatoa toa vumbi alafu uingize kwa mbali, uweke kwa mbali, uende sasa kanisani. Nataka nikwambie, utatafuta hanji, utatafuta hanji, utapata namna gani ikiwa hautafuti? Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa mlango. Kwa hivyo tuwezi funguliwa mlango ikiwa hatujabisha. Unabisha namna gani? Unabisha na maombi, unaenda mbele za Baba yako ambaye ni Mungu, ambaye anatupenda, ambaye anajua shida za mioyo yetu, ambaye anajua kile tunapitia. Wengi kama sahi wameweza kubomolewa nyumba kwa
kuliko ambao tumekuwa naye. Wengi wamepoteza wapendo wao. Unakuta mtu wako pale anaona ya kwamba serikali inakosea, kwa nini imenipomolea mahali ninaishi? Ukiona serikali inafika mahali pa kupomolea, pa kupomoa, wale wengi wamekuwa karibu na mto wanapomoa na utaraumu serikali, lakini anakuondoa katika ile hatari. Ikiwa wawili wameenda ama watatu, wewe ambao umefaki serikali na kufali, wanaangalia naona ya kwamba tumepoteza, lakini hatutaki na hatutakubali kupoteza huyu, kwa sababu serikali inapopoteza watu kama 100 ama 100 sijui ngapi ama 1000 ngapi, ni hasara kwa serikali, hata ni hasara kwetu sisi, ni hasara kwa sababu tumepoteza wapendo wetu. Kwa hivyo wakati wanakuondoa, utoke kwa shida ama utoke kwa hatari, angalia, waje kuangalia ubaya wa serikali, angalia wanakusaidia aje, kwa sababu haungekuwa hauko karibu na mto, wale walienda hawangeenda. Kwa hivyo kile nataka nikwambie ni utaweza kufunguliwa ikiwa utapisha. Kwa hivyo utapisha dhuluma wapi? Utaenda mbele za Bwana, utaambia Bwana, ninakuhitaji katika maisha yangu, katika watoto wangu, hata katika nyumba yangu, katika ndoa yangu, Bwana ninakuhitaji. Unapisha kupitia maombi. Kumbuka wakati Yesu alikaribia kurudi ama kusulubishwa, angalia, aliweza kubeba wanafunzi wake watatu na akaweza kwenda na wao, na wakati alienda na wao katika shamba la Gethsemane, Yesu alienda akawaacha na akasonga mbele kidogo, akaenda kuomba pale kwa sababu ya kikombe ambao kilikuwa mbele yake. Na angalia maandiko yanasema ya kwamba Yesu aliomba na akaambia Mungu, Baba, hii kikombe kiniondokee, lakini Bwana, mapenzi yako itendeke. Sababu unapoangalia maandiko yanasema ya kwamba alilia, ile jasho alitoa ni jasho ilikuwa aina ya damu, kwa sababu alilia, alitoa jasho akiomba Mungu, Baba, aweze kumkubali, aweze kukosa kukunyia kikombe, lakini akasema ya kwamba mapenzi yako itendeke. Na alirudi, akarudi, akakuta wanafunzi wamelala. Angalia swali ambayo Yesu aliwauliza, hamuwezi omba na mimi angalau lisali moja? Mumerara, kwa nini? Akawamusha, akarudi tena pale. Wakati alirudi mara ya pili, alikuta bado wamelala, akarudi pale. Wakati alirudi mara ya tatu, akawaambia, saa imeisha, inukeni tuende, simameni tuende, wakati umefika wa mwana wa Mungu kupeanwa katika mikono ya wahalifu. Na unapoangalia pale walienda, na wakati Judas alikuja na timu yake, angalia wakati Yesu alishikwa, angalia Peter ako pale, akachomoa panga, akakata mmoja wa wale walikuwa na Judas, akamkata masikio. Yesu akachukua, akamwambia, wacha kupigana na wacha kutumia panga, kwa sababu niko na uwezo wa kuitisha jeshi la mbinguni, jeshi la malaika liweze kuja kunitetea. Lakini Yesu akamwambia wacha, na akachukua ile masikia akarudisha. Ile injili Yesu alikuwa anaambia Peter, alikuwa anamwambia, hii vita si yetu tujipiganie, sababu Yesu alikuwa na uwezo. Hata wale walikuja kumshika, alikuwa na uwezo, wakikaribia pale wakose hata kumuona, alikuwa na uwezo. Kumbuka kuna mahali walitaka kuua Yesu, akaingia katikati yao na akaenda, hawakujua ameenda. Yesu alikuwa na uwezo kwa sababu alikuwa Mungu, alikuwa mwana wa Mungu, alikuwa na uwezo wote. Ninaeleza hii yote mpendwa, nikikwambia aje, unapoomba huyu Mungu ataweza kukusikia. Tumeambiwa tupishe, nasi tutafunguliwa, tutafunguliwa aje, lazima tupishe, lazima tupishe kupitia maombi. Na ndipo naona pale walilala, wakati Yesu alikuja kawauliza, hamuwezi omba na mimi angalau wanawa? Walilala, walilemewa na usingizi. Peter akajua ya kwamba hii vita ni ya nyama na damu, akajua ya kwamba nitawaonyesha. Lakini Yesu akamwambia, hapana Peter, hii vita tutapigana namna hii. Nataka nikwambie mpendwa, vita ambayo unapitia, ingia katika ulimwengu wa rohoni, jua ya kwamba vita, Mungu mwenyewe ni jemendali wa vita.
na hakuna vita yeye ushindwa. Sisi ambao tumeokoka, lugha yetu ni ya ushindi. Hakuna siku lugha yetu sisi ambao tumeokoka ati tutaimba lugha ya kushindwa. Hapana, sisi ambao tumeokoka, lugha yetu ni ya kushinda. Lazima tushinde. Kwa nini tunashinda? Tunashinda kwa sababu tuko na Mungu ambaye ni Mungu ambaye alipigana yote. Tuko na Yesu ndani yetu ambaye alishinda kifo na mauti pale kaburini. Kaburi halingeweza kumshikilia mwana wa Mungu. Kwa hivyo alishinda kifo. Na mimi usema hivi, ikiwa shetani yako na nguvu hiyo kiasi tunampaka mafuta, tunasema shetani we, shetani wacha tu, shetani ni shetani, sikatai. Lakini nataka nikwambie usipake shetani mafuta, sikatai yako na nguvu. Lakini nataka nikwambie hakuna siku atashinda nguvu za Mungu. Ikiwa shetani yako na nguvu pale katika kaburi, wakati Yesu alizikwa pale, shetani angekuja, na si walikuwa wameweka walinzi ili waweze kulinda mwili wa Yesu. Alivuka nje kukiwa na walinzi, walikuwa hapo wamewekwa hapo waweze kulinda ile kaburi. Yesu aliamuka namna gani? Yesu alivuka namna gani? Nataka niseme hivi, hata shetani aweke ulinzi, hata shetani aweke majeshi yake, nataka nikwambie atawatuma kwa njia moja, atawapanga kwa njia moja, lakini Mungu mwenyewe atawatawanya kwa njia saba. Kwa hivyo jua ya kwamba tuko na Mungu mkuu, tuko na nguvu. Yesu akaambia Peter, ninakupatia funguo wa ufalme wa mbinguni. Chochote utafunga hapa duniani, mbinguni kimefungwa. Kwa hivyo chochote unapitia, uko na nguvu na mamlaka. Funga, unapofunga na unapokataa, ninataka nikwambia kwamba mbinguni kinakataliwa na kinafungwa. Lakini unapofungulisha baraka zako, maandiko yanasema kwamba chochote utafungulisha hapa duniani, naye mbinguni kimefunguliwa. Kwa hivyo namuangalia maandiko yanasema kwamba tunapoomba tunapewa, tunapotafuta tutapata. Na hapo ndipo wengi wamechanganyikiwa, karibu kumaliza, wanachanganyikiwa. Kazi yenu ni mguu. Kuna mmoja alikuja hapa nimwombee, na nikamwambia tu, tukiwa katikati ya maombi, mzawadi akapiga simu akamuuliza, ulienda kwa maombi? Mimi nikasimamisha maombi. Mama akamwambia nilienda. Nikamuuliza, kwani umeenda kwa maombi mara ngapi? Mama akaniambia, nimezunguka mimi, nimelala na waganga watatu. Nikamuuliza, haje ukienda huko ulipo na juu unaenda kwa waganga? Akaniambia, nimekuwa nikipelekwa na marafiki zangu, kwa sababu mimi sikujua kama ni waganga, lakini walikuwa wananiambia tunaenda kwa mchungaji ili niweze kuombewa sile shida niko nazo na ile magonjwa niko na iishe. Lakini nikienda pale ninakuta ni kwa mganga. Nikamuuliza, ilikunjaje sasa ukarara na huyo mganga? Akaniambia, sasa ile shida nilikuwa nayo, aliniambia nitoe nguo zote. Wakati nilitoa akanipaka mafuta, akaniambia sasa ndio hiyo shida na ugonjwa niko naye iishe, lazima arale na mimi. Akaniambia, melala na waganga wangapi? Watatu, wakati tofauti tofauti. So mama kapigiwa simu na bwana yake, akauliza, ulienda kwa maombi? Akamwambia, niko kwa maombi, lakini niko karibu kukuja. Nikamwambia, kwanzia leo usikuje hapa tena. Kwa nini nilimkataza? Nilimkataza ndio huyu mzee wake, wakati mama atauliza ulikuwa maombi upande gani, aseme nimekuwa maombi liba zaidi, asije ama nisije nikawekwa kwa grupu ya wale ambao wanazunguka, ama ya wale wanatapeli wa Kristo, ama wale wanatapeli watu, nisije nikawekwa katika hiyo grupu, kwa sababu mimi ni mchungaji Yesu, mimi ninaombea watu Yesu zikatai, lakini niko na sheria, ninafuata hii Biblia. Hata hapo kikunja hutaona sarakasi, hama utasiona, lakini tunapoweka imani pamoja, Mungu anatenda. Nimeomba na watu wengi sana ambao wapati watoto, na kupitia haya madhabahu Mungu amewapatia watoto, hasa washirika wa hii kanisa. Nilisimama nikatangaza katika liva zaidi ya kutakuwa na tasa, na ukweli hakuna mama ako hapa kanisani ambao ni tasa. Ninawaambia kwa wapate watoto, wale watoto tataka kupata pata, hakuna tasa liva zaidi. Na nimeona Mungu,
Kwa hivyo unapojiandaa kukuja, usitarajie ati nitakwambia uchawi umefichwa wapi. No, ukiwa nabii wa Mungu hata uambiwe kuna nini imefichwa, lazima uwe na wisdom, lazima uwe na hekima, kwa sababu wakati utaambia mtu jirani ndiye ameficha hiyo uchawi hapo kwake ama hapo kwa njia, ndio kiruka sijui ufanye nini, ndio watoto wako wasisome, ndio sijui ukifanye utamwambia Yesu. Lakini angalia ile enmity umeweka katikati ya huyu na jirani, na maandiko nasema kwamba tupende jirani yetu, na kuna vile utasema umependa Mungu na jirani umpendi. Sikatai watu wamejichanganya, sikatai watu wako na mandawa, lakini ni lini Mungu ama huyu jirani ama shetani atajua tunamwamini Mungu mkuu? Mimi kawaida kufanya hivi. Kuna mama alikuwa mahali ambapo ninaita mwihoko, sasa niko na mboma hapo. So huyu mama kuna vitu alikuwa anafanya, na wakapanga na mtu mwingine. Nikatoka nikaenda kwa kipanda, huyu mtu wako hapo, nilikuwa ninaenda kutafuta change. Akaingia kwa nyumba, nilikuwa nimewekelea saa ilikuwa nzuri sana kwa mesa, akaweza kuchukua ile saa. No, si saa, ni simu. Akachukua na akatoka. Mimi nikiingia ameshachukua, na walikuwa wamepangana na huyu mama. So jamaa aliingia asaidiwe, ananijua vizuri sana, anajua kanisa, lakini katika roho nikajua amepangana na huyu mama. Wacha nikwambie rafiki yangu, tukarudi tukanunua gari ya kwanza, mama akaweka kikao nako karibu na fence yangu hapo jujuma, nyumba ilikuwa ya mapati, so kipanda iko hapo, so alikaa chini, mgongo yake iko inaguza mapati ya nyumba yangu. Sasa ilikuwa nyumba ya mapati nilikuwa nimejenga. So kukaa hapo nikaangalia, niliambia Mungu, ulinipatia hapa nikajenga, na huyu mama amekuwa pepo kivyake, na mimi siko tayari kusimama na huyu mama kwa sababu ninajiheshimu, na kwa sababu nimekupepa wewe Mungu. Huyu mama kwa sababu nikukomboa, amekomboa na hayuko kwake, amekomboa na anafanya haya mambo yote. Mungu, kile ninasema ni hii, na kile ninaomba ni hii. Mungu muondoe, yani amuondoe sasa, amupatie mahali pengine pa kuweka kipanda. Sikumuondoa kukufa, hata ingawa alikuja kukufa baadaye sababu alichomeka, lakini niliambia Mungu amuondoe hapo, amupatie mahali pengine pa kuweka kipanda. Na wacha nikwambie, nikiwa kanisani hivi, sababu nilikuwa nakuja kanisani kuomba, nikirudi masaa ya jioni, nilikuta yule mama alihama akapeleka kipande yake na huko mbele kabisa na mahali ambapo nyumba yangu ilikuwa. Ninamaanisha nini? Unapojielewa dada yangu, mambo ingine ni kutamuka. Unapojielewa na ujue ya kwamba mama fulani amechukua mume wangu, hakuna siku na hauvai kusimamana na huyo mama, ati mnaenda kupigana, ati unamuuliza wewe, ati umechukua bwana yangu. Hiyo si kazi yako kufanya, my friend. Wacha nikwambie, huyu Mungu ndiye anatutetea. Unapojua ya kwamba, maandiko inasema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, pisheni nanyi mtafunguliwa mlango, anasema ya kwamba tafuteni nanyi mtapata. Unapojua sheria ya neno la Mungu, hizo ndizo unafaa kufuata. Unakuta hata yule anajiweka hapo ati yeye ni mpango wa kando. Mpango wa kando wapi? Hatuoni kwa Biblia. Ikiwa kuna njia ya mpango wa kando, tungeuona kuanzia mwanzo katika Genesis. Lakini watu wamebadilisha Biblia. Na kuna mtu anasema kwamba mwanaume si wako peke yako, si mnavaa kushare. Ni wapi Biblia inasema tunavaa kushare? Kwa hivyo mama, wakati utaelewa sheria ile iko katika Biblia hii na uweze kuivuata, hakuna shetani hata huo mpango wa kando ni kumwamurisha ondoka, achana na mume wangu, na anaenda. Kuna siku msichana wangu alikuwa ananipea story jana. Kuna siku alikuwa town, lakini walikuwa na baba yake ambao ni bishop wangu, ni mume wangu ambao ni bishop. So gari kawa na shida kidogo, bishop akatoka kuangalia gari hapo mbele. Sasa mama alikuja, unajua vile wanajiuza siku hizi, amevaa nguo imefika huko juu. So alikuja akaita customer, na anakuja tu kwa sababu yani watu wamefika mahali wanajiuza bila hata haibu. Sasa wakati alikuja customer, anaita mume wangu ambaye
bishop sasa kasoma, sababu anajua ile kazi anafanya. Mume wangu wako mwongeresha. Sasa msichana wangu ananichekesha ananiambia, ye wakati alisikia kasoma, na kaona vile mama amevaa, ya aliteremusha kiyotu. Wakati huyu anaitana kasoma alimuona, alienda bio. Nataka niseme hivi. Mungu anatulinda. Na hata wale wote wamejipanga kuharibu ndoa, wamejipanga kuharibu watoto wetu, wamejipanga kufanya nini, wanajaribu hapo, wamejipanga kuharibu hata kanisa. My friend, ikiwa ni huduma yeyote uko nao na watu wamejipanga kuharibu, simama pia, Bwana, nimekuja kwako. Hii kazi ni wewe ulinipatia. Kazi ni yako Bwana. Nimekuachia. Nimekuachia Bwana. Hii ni kazi ya Mungu. Hauvai kushindana kila wakati na washirika. Ati ulisema nini? Ulienda kusema basa kwa nini? Ulienda kusema nilikuna taidi wapi? Hiyo si kazi yako. Wacha waongee. Washirika wako hivyo. Lazima waongee wakupake matope. Wacha Bwana piganie kazi yake. Na kwa sababu yeye ndiye alimekuita. Na hii ni kazi yake wanafanya. Enda mbele zake. Mwambie hii kazi ni yako Bwana. Pigana vita. Na atapigana, kuna kiwanja vita, kuna kona hajui, atapigana yote. Kwa hivyo kile nataka nikwambie ni Bwana anapokupatia ufunguo wa ufalme wa mbinguni, dande yangu, ndugu yangu, jierewe, jua ya kwamba uko wapi na umebeba nani. Nataka nimalize fungua pamoja nami katika Psalms 34 verse 7 ili tuweze kuomba pamoja, na ninajua Bwana atakubariki. Bando tuko verse 5, hatujatoka hapo, na ninaona tunamalizia pale. Angalia Psalms 34 verse 7 ambao turudi tuombe. Maandiko inasema hivi: malaika wa Bwana ufanya kituo akiwasunguka wale wa mchao, naye uwaokoa. Kalia neno inasema nini? Ate malaika wa Bwana ufanya kituo akiwasunguka wale wa mchao, naye uwaokoa. Kwa hivyo jua ya kwamba hauko peke yako. Ate wakati wowote, maandiko imesema ya kwamba malaika wa Bwana huwa anafanya kituo. Na anapofanya kituo, anakuzunguka wewe ambao umeokoka, wewe ambao umeitanishwa na jina lake, wewe ambao umeoshwa na damu ya Yesu Kristo. Anafanya kituo, anakuzunguka wewe ambao umeokoka, wewe ambao unamtafuta. Na ndipo naporudi 8, kwa sababu tumesoma 7. Nasema ya kwamba onjeni muone kwamba Bwana ni mwema, eli mtu yule anayemkimbilia. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake, kwa maana wale wa mchao hawapungukiwi na kitu chochote. Hilo ni neno la Bwana wapendwa. Sijui ni nini unatafuta. Sijui umepungukiwa na nini. Sijui umeona Mungu amekuacha. Sijui wakati mzee ameenda umekosa pesa ya kulipa nyumba, umeona ni kama dunia imeisha. Kuna Mungu. Na wacha nikusaidie, nikwambie kwamba kesho yako ni Mungu anajua, sio mwanadamu. Mtu anaweza kukudharau, na anaweza sema hata wewe hata yani anaweza kukuweka akuwekewe viwango, akuone ni kama wewe ni takataka, akuvalie chochote. Hata wale wanafanya kazi ya nyumba, unapika lakini huwezi kaa kwa meza watu wakikula. Wakati nyama zinapikwa ni kama onja wai onja nyama. Zinapikwa naweka zote kwa sahani ama kwa bakuli ama kwa dish. Unapeleka pale wanarudi kitchen, kwa sababu huko ndipo umewekwa. Hiyo ndio kiwango amekuweka, kwa sababu amekuandika. Nataka nikuambia siku ya leo, kesho yako ni Mungu anajua, sio mwanadamu. Huyu anakudharau wezi kula nyama. Kesho yako ni Mungu anajua. Atakutoa katika hayo mavumbi, katika hiyo kudharauliwa, katika kuwekewa mipaka, katika kuwekewa viwango, katika kupewa majina. Atakutoa hapo siku moja ya masiku, kwa sababu kesho yako ni Mungu anaijua. Utakuta Mungu amekufungulia milango, umeweka kasi kubwa sana. Itafika wakati utaandika watu, itafika wakati wewe, yani Mungu anaenda kukupa
kupumushisha kwa njia ya ajabu sana. Siku moja mutakutana na yeye. Wakati mutakutana na atashangaa, huyu ni yule nilikuwa nimeandika ama ni nani? Huyu ni yule nilikuwa ninanyima nyama ama ni nani? Huyu ni yule nilikuwa ninapatia nguo za ndani anivulie ama ni nani? Kwa sababu namba mjua Mungu ambao unaamini, Mungu lazima tengeneze njia na lazima kupiganie, lazima kutetee. Kwa hivyo nataka kuomba pamoja na wewe, huko mahali pale biashara imeharibika, huko mahali pale hauna makao, huko mahali pale mzee amekutoroka, huko mahali pale mke amekutoroka, huko mahali pale umeandikwa kazi ya nyumba, huko mahali pale wewe ni kazi ya kufua nguo, ninataka nikwambie hakuna shida ambayo ni permanent. Na ninataka nikwambie kwamba hakuna shida huwa haina mwisho. Chochote unapitia kiko na mwisho wake. Nataka nikwambie choka na hali ambayo unapitia. Na unapochoka naye, pisha na utaweza kufunguliwa. Omba na utaweza kupewa. Tafuta na utaweza kupata. Hilo ni neno la Bwana, Matthew 7:7. Na Bwana ataweza kulitimiza katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Nakushukuru Bwana mchana wa leo kwa sababu wewe ni Mungu. Wewe ni mweza yote Bwana. Wewe ni mwingi wa rehema. Naomba Bwana ukaweza kusimama na mtazamaji wangu ambaye anapitia mambo mazito siku ya leo na hata wakati huu. Wewe ndio bariji mioyo ya watu wako Bwana. Naomba ukamfariji. Naomba ukasimame pamoja na yeye. Naomba ukamtetee. Naomba ukampiganie vita. Naomba ukamfungulie milango. Katika jina la Yesu Kristo. Wale wote wagonjwa, Baba naomba kaweze kuwaponya siku ya leo na hata wakati huu. Ni wengi wako katika mahospitali. Naomba katika jina la Yesu Kristo, kaweze kunyosha mkono wako wa uponyaji, kaweze kuwaguza, kaweze kuwaponya katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kuamini. Amen. Bwana kubariki. Haya maumbili utaweza kuyapata kwa YouTube. Mimi naitwa Reverend Eunice, uko pale ukitaka kunipata, ukitaka sikisa tuni yangu, enda hapo katika runinga yako kuna kodi pale, tuma ujumbe ukianza na sikisa, tuma kwa 811 na utaweza kunipata pale, tutaweza kubarikiwa pamoja. Ikiwa uko na jambo lolote, kuna namba katika runinga yako, piga ile namba, utaweza kusaidiwa, tutaweza kuwasiliana, tutaweza kuomba pamoja. Na ninajua Mungu ni mwaminifu. Kwa hivyo amani ya Bwana iwe pamoja na wewe. Tutaonana kesho wakati kama huu. Bwana akubariki sana sana. Amen.